Karibuni, karibuni ndugu wadau katika chaneli yangu ya Mswahili Bongo, chaneli ambayo inajikita kutoa fursa mbalimbali za namna gani unaweza ukawa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani. Kama tunavyojua, Marekani wanasema ni multicultural nation, ikimaanisha kwamba ni taifa ambalo lina mjumuiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali. Watu kutoka Kenya, watu kutoka South Africa, watu kutoka Japan, watu kutoka Russia, watu kutoka we mention nchi yoyote duniani, hauwezi kukosa huyo raia katika nchi ya Marekani. Sasa ni namna gani na wewe kama unataka au kupata fursa hii ya kwenda kuwa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani, namna gani unaweza ukaipata nafasi hii au fursa hiyo? Kwa hiyo endelea kuwa na mimi, endelea nifuatilia katika chaneli yangu hii. Naomba usubscribe, ulike, utoa comment zako ili nipate kuendelea kupata nguvu zaidi kurekodi video kama hizi ili tuendelee kupeana fursa mbalimbali. Kama tunavyojua, kama nilivyosema hapo awali, Marekani ni nchi ambayo ina mjumuiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali. Sasa kuna fursa ambayo serikali ya Marekani yenyewe inatoa visa 1055 kila mwaka kwa raia kutoka nchi zile ambazo watu wao hawako wengi sana nchini ya Marekani, ili waweze kwenda kuishi Marekani na kuwa wakazi wa kudumu wa nchi ya Marekani. Na ninaposema mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani, simaanishi kuwa utaukana uraia wa nchi yako. Hapana. Namaanisha utapata nafasi ya kwenda kuwa mkazi wa kudumu Marekani, lakini still utakuendelea kuwa na uraia wako. Lakini ukitaka kuwa raia wa Marekani ni baada ya miaka 5, then ndio unaweza kuomba huo kwamba ukawa raia wa Marekani. Lakini kuwa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani haimaanishi wewe unapoteza uraia wa nchi yako. Kwa mfano Tanzania, sisi hapa hatuna uraia pacha. Kwa hiyo unaweza lakini ukaenda ukawa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani au permanent resident na bila kupoteza uraia wako wa Tanzania. Labda kama utataka baadaye kwenda kuja kuomba uraia wa Marekani, na maana hapo automatically utakuwa unaukana uraia wa Tanzania na unaacha kuwa raia wa Tanzania na kwenda kuwa raia wa Marekani. Lakini sasa mimi ndajikita zaidi kuzungumzia fursa ya namna gani unaenda unaweza ukawa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi katika chaneli yangu, subscribe, share, like, comment ili nipate nafasi zaidi ya kutengeneza video kama hizi. Na kama una uwezo, share kwenye magrupu ya watu wengine ili mtu ambaye anataka fursa kama hiyo aweze kuipata. Sasa ni namna gani hizi visa 1055 zinatolewa na serikali ya Marekani? Kwamba kama ushawahi kusikia bahati nasibu ambayo inachezeshwa na nchi ya Marekani ambayo inaitwa DV Lottery. Hii DV Lottery ni kitu ambacho ni cha kweli wala sio cha uongo. Kwamba unaweza ukacheza bahati nasibu hii ukafanikiwa pata visa ya kwenda kuwa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani. Sasa basi, ni namna gani unaomba bahati nasibu hii? Endelea kuwa na mimi. Video inayokuja ndaeleza namna gani unaweza kaomba ili kucheza bahati nasibu hii ili kuchaguliwa kwenda kuomba visa kwenda kuishi Marekani kama mkazi wa kudumu. Hivyo basi, lakini kuna vigezo na masharti ambayo yametolewa na serikali ya Marekani yenyewe kwamba ukitaka kuomba hii green card lottery au unasema bahati nasibu ya green card, basi lazima kuna vigezo huo umevitimiza. Na vigezo hivyo wala sio vigumu, ni vigezo virahisi kabisa. Ambapo kigezo cha kwanza, elimu ya kwako. Elimu nikimaanisha uwe na high school, elimu ya high school. Lakini cha pili, work experience. Kwamba work experience yako wewe isipungue chini ya miaka 2. Lakini kigezo cha elimu ni kigezo rahisi sana ambacho mtu yoyote ambaye amemaliza high school anaweza akaenda kufanya nini? Kufanya hiyo application. Kwa hiyo basi,
Naomba niishie hapa hii video kwa sasa, lakini video inayokuja nitaelezea mahitaji yako wewe, ni vitu gani unahitaji ili uweze kufanya hiyo application, ni application inafanyika kwa muda gani, vigezo vipi ambavyo utahitajika kuwa navyo ili uweze kutimiza kufanya hiyo application. Kila kitu ndakiweka vizuri katika video zinazoendelea kuja. Kwa endelea kuwa na mimi, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.